Mambo. Poa. Samahani, unaitwa nani? Samahani dada, nimekuuliza unaitwa nani? Mimi. Ndio. Naitwa Asha. Nimefurahi kukufahamu. Mimi ninaitwa Aranaizo. Samahani, unaweza ukanisaidia namba yako ya simu? Namba yako ya simu. Namba yangu mimi namba moja. Namba yako ya simu ile nayo nakupigia. Namba ya simu. Ndio. Andika. 06 22 46 35. Asante na shukuru. Nitakupigia baada ya nusu saa. Utanipigi? Baada ya nusu saa. Asante. Utanipigia baada ya nusu saa. Oh, Samboy. Ndio hii hapa eh? Yeah. Okay, unaitwa? Nikro. Nikro, okay. Haya, basi nitakupigia kama baada ya nusu saa hivi. Alafu hiyo namba utanitongoza? Kila kitu nitamaliza. Nzuri. Una shipu. Haya, na asante lakini. Hapo. Haya, bye. Oya, we. Wana mzigo huo. Mambo. Kwani hujanipigia simu na ulisema unanipigia baada ya nusu sana, sasa dakika 40. Namba yako si ninayo, muda tunaweza kupigia. Basi nipigie nione. Sio kumeyo. Aya, usikate, uniambie ucho kwanda kuniambia. Halo. Halo, mambo. Poa. Uwe ni binti mrembo sana ujue. Kweli? Nilikuwa nimekupenda yani kiufupi. Wow, nakupenda pia. Natamani uje kuwa mke wangu wa baadaye. He, kweli jamani? Maana umeumbika, una sura nzuri, una muonekano mzuri, una rangi nzuri. Jamani. Kwa hiyo unataka kuja kunioa? Ndio, nimevutiwa sana na wewe. Basi, nimefurahi. Nakupenda jamani. Asante na shukuru kwa kunikubalia, nakupenda pia, nakupenda sana. Umelizika? Mimi naenda bye. Sawa. Unipigage tena. Sawa, nitakupigia. Bye. Urudi hata uwe just a friend. Nitaridhika hata kwa kupretend. Hivi huyo ana akili nzuri kweli? Mbona kama zimo, kama hazimo? Tajua mwenyewe. Yuhani taki mwenzie roho inaniwa kila siku kambie awe na huu. Dada mambo. Dada, hizo hela ni zako? Sorry dada, naomba namba yako ya simu. Kodore na nicho, mtoto mzuri, na nikimpata nitamuweka. Mtoto yo, Shavadela, mtoto yo,
Umepajuaje hapa? Lamani ya kuja kwako inaonekana usoni mwako. Kwa hiyo madam nimepajua. Mimi naondoka zangu. Bye. Now dancing. Huyu dada vipi? Au kuna makosa nimeyafanya? Nimepajuaje kwangu? Nimepajua kupitia namba yako ya simu. Basi mbona hivyo? Leo mstaarabu kwenye nyumba yangu au juu mimi ni baba mwenye nyumba? Eh, nakusikiliza sasa. Ni mwezi wa ngapi hujalipa kodi? Baby mama una kelele. Ah, hapana, hapa nikuepo na ndugu yangu hapa tunazungumzia habari za Manchester. Dada. Asikudanganye, hatuzungumzii habari za Manchester hapa. Ninazungumzia kodi yangu. Ni miezi 6 sasa hajatoa kodi. Shingapi? Neftisini. Mwanaume mzima unalipiwa. Bebu wangu, mbona nampa hela nyingi sana ndai 50 tu huyu? Bana mimi sipendi usumbufu unajua. Nyo, sana vyaelea. Nda kwa daddy, kama message nishatuma. Ila majibu blue tiki siju hanitaki. Mwenzie roho inaniwa kila siku kuishi na picha. Maimuna, mbona umekuja hapa? Asha, tulikutuma kazi. Mbona kama unaleta mapenzi? Mimi sina mapenzi na binadamu. Ungesubiri muda ufike ndio ungeona. Baby, mbona unakaa peke yako? Kuna shida gani? Mbona unanikalia? Baby,